Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria Malkia wa Mitume, utuombee. Kwa majina ni Mama KFB. Karibu kwenye channel hii yenye kukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku, rozari takatifu, juu ya msalaba, sala na mafundisho mbalimbali ya Kanisa Katoliki. Leo tutajiandaa kwa masomo ya misa Februari 22, wakati Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya ukulu wa Mtakatifu Petro aliyekuwa mtume. Somo la kwanza. Petro wa kwanza, sura ya 5, mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Mimi niliye mzee mwenzenu na shahidi wa mateso ya Kristo. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Petro. Wapendwa, enyi wazee, mimi niliye mzee mwenzenu na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika na utukufu utakaofunuliwa baadaye, na wasihi lichungeni kundi la Mungu mlilokabidhiwa na kulitunza, sio kwa sababu ni wajibu wenu, bali kwa furaha kama Mungu atakavyo, wala sio kwa ajili ya kujipatia faida chafu, bali kwa bidii ya moyo. Msijifanye mabwana kwa makundi yaliyowekwa katika uchungaji wenu, bali muwe mfano kwa kundi nzima. Na mchungaji mkuu atakapotokea, mtapokea taji la utukufu isiyofifia. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura 23 mstari wa kwanza hadi wa 3, 3 baada 4, 5 na mstari wa 6. Kitikio. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unipumzisha katika malisho mabishi. Unipeleka kwenye maji matulivu, unipatia nguvu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Uniongoza katika njia zilizo za sawa kwa ajili ya jina lake. Hata nijapopita katika bonde la giza, sitaogopa mabaya, kwani wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanituliza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kweli, wema na fadhili zinanifuata siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana kwa miaka mingi ijayo. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sifa na utukufu kwako, e Kristo. Sifa na utukufu kwako, e Kristo. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya jehanamu haitalishinda. Sifa na utukufu kwako, e Kristo. Sifa na utukufu kwako, e Kristo. Somo la Injili, Mathayo sura 16 mstari wa 13 hadi 19. Wewe ndiwe Petro, na nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako, e Bwana. Wakati ule Yesu aliingia sehemu ya Kaisaria Filipi, akawauliza wafuasi wake, watu wanasema mwana wa mtu ni nani? Wakasema, wengine Yohane Mbatizaji, wengine Elia, tena wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, na nyinyi mwasema kuwa mimi ni nani? Simon Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu mzima. Yesu akamjibu, mwenye heri wewe Simoni, mwana wa Yona, kwa maana sio mwili na damu vilivyokufunulia hayo, isipokuwa Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya jehanamu halitolishinda.
na wewe nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalofunga duniani litafungwa mbinguni pia, na lolote utakalofungua duniani litafunguliwa mbinguni pia. Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo.